Hujambo msikilizaji wangu na karibu katika kipindi cha Kizima cha Uzima. Jina langu ni mchungaji Peter Mtwa kutoka katika kanisa la Kingdom Seekers Fellowship Thika Road. Ni furaha yangu kukuletea ujumbe huu wenye mada maono ya kiungu. Maono haya ni yale mambo makuu ambayo Mungu anatuonyesha kuhusu maisha yetu, hatima yetu na njia tunayopaswa kuifuata ili kufikia malengo yake. Katika ujumbe huu tutatazama jinsi maono ya kiungu yanavyotuwezesha kuelewa mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu na jinsi tunavyoweza kuyatekeleza kwa imani. Karibu tusome na kuzungumza zaidi kuhusu jinsi ya kuishi kwa maono ya kiungu katika kila hatua ya maisha yetu. Andiko letu kuu ni kutoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake 1 aya ya 1. Biblia inasema ya kwamba ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwepo upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamuonyesha mtumwa Yohana. Pendwa msikilizaji wangu, niseme ya kwamba mchana wa leo maono hutoka kwa Mungu, na wakati Mungu anapo kutwalia maono, hukutwalia maono kulingana na ni wapi na ni kipi ambacho angetamani kikaweza kufanyika katika maisha yako. Mchana wa leo ama asubuhi ya leo katika kipindi hiki ningetamani tukaweza kuiangazia mambo machache, kwa sababu ni nia ya Mungu ama ni makusudi ya Bwana ukaweza kuyapokea maono, na pia Mungu hangetamani ukaweza kubahatisha katika maisha. Angetamani ukaweza kuyatekeleza ama kuyafanya mambo kulingana na mpangilio wake. Ndio manake maandiko huwa inatuonyesha kwamba Mungu wetu wakati anapohitaji jambo likaweza kufanyika katika maisha ya mwanadamu anamuonyesha. Maandiko huwa inatuonyesha baba wetu wa imani Abrahamu, hata kabla hajamzaa Isaka, Mungu alimuonyesha mambo yatakayofanyika katika maisha yake. Maandiko unapoisoma katika kitabu cha Mwanzo sura yake 15, waweza ukaelewa Abrahamu ambaye ni baba wetu wa imani. Mungu kwanza ama Mungu mwanzo alimuonyesha, anamtoa nje ya hema zake na anamuonyesha bingu, anamuonyesha nyota. Na mpendwa mtumishi wa Bwana, niseme ya kwamba Abrahamu kile alichoonyeshwa na Bwana ni yale ambayo yalikuwa natayalika katika ulimwengu wa rohoni, na ili kwamba amakinike na kile ambacho Mungu alikusudia kufanya katika maisha yake. Nataka niseme ya kwamba Mungu kuna mambo ambayo anahitaji kuyafanya katika maisha yako, lakini mwanzo hayatafanyika kabla haje kuonyesha. Anakuonyesha kwanza, alafu baada ya kukuonyesha uanze kuyasukuma. Kusudi la Mungu akuonyeshe maono ni ili kwamba ukaweza kumakinika na ni kipi ama ni yapi ambayo utakayo yasukuma yazalike katika ulimwengu wa rohoni. Na maandiko inatuonyesha kwamba maono mwanzo msingi wake hutoka kwa Mungu. Na mpendwa msikilizaji wangu asubuhi ya leo, hakuna maono ya kimwanadamu, hakuna maono ya mtu. Na maandiko ninapoisoma huwa inanionyesha baada ya kifo cha Musa, Joshua akachukua mwongozo, akachukua nafasi ya kuongoza wana wa Israeli. Manake maono ni ya Mungu. Pia unaposoma katika kitabu cha Uamuzi, maandiko inasema ya kwamba baada ya kifo cha Joshua, wana wa Israeli wanamwendea Mungu, wanamuuliza ni nani atakayetuongoza, ili kwa sababu kuna kile ambacho Mungu
anapokusudia watu wafike mahala fulani. Kwa mfano, wana wa Israeli walikuwa katika safari ya kwenda nchi ya Kanaani, na maandiko inanionyesha kwamba hata baada ya kifo cha Joshua, Mungu alikuwa na njia mwafaka, yani nani atakayewaongoza wana wa Israeli ili kwamba waweze kwenda kupokea fungu lao. Na ndio manake wanamwendea Mungu wakamuuliza, ni nani atakayetuongoza? Maandiko inasema ya kwamba Mungu akanena na wao. Manake maono ya kuongoza wana wa Israeli hayakuwa na Musa, hayakuwa ya Joshua, yalikuwa ya Mungu. Na Mungu akawaambia wana wa Israeli ya kwamba na Juda awatangulie. Na mpendwa, niseme unaposoma maandiko mahala pale katika kitabu cha Waamuzi, utaweza kuelewa ya kwamba wakati Mungu anapokutwalia maono yake, anakutwalia pia kile ambacho na wale watakao andamana na wewe, ili kwamba ukaweza kuyatekeleza yale maono. Hiki ni kilio na tamanio ndani ya moyo wangu ya kwamba kwa maono ya kiungu katika maisha yako, si Jehova kutwalia watu watakao andamana pamoja na wewe kwenda kuyatekeleza yaliyo makusudi yake katika jina la Yesu. Mungu anawaambia wana wa Israeli ya kwamba Juda atawatangulia. Na baada ya pale tunamuona Juda na yeye anamwendea ndugu yake Simeoni na anamwambia, twende tupiganie fungu langu, na baada ya pale tutapigania fungu lako. Mpendwa msikilizaji wangu, maono ya kiungu, wakati Mungu amekuaminia, kuna wale ambao utakaoandamana pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Na wakati anapowaleta maishani mwako, anawaleta ili kwamba wakakusaidia kusimamisha maono katika jina la Yesu. Na labda nikienda kumalizia, naweza nikasema ya kwamba mwenye maono ama aliyedhaminiwa kubeba maono aweza akaondoka, lakini maono haiwezi ikaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo nataka nikuonyeshe mtumishi wa Bwana ya kwamba Mungu kusudi ya kutwalie watu watakao simama na maono ni kwa sababu angetamani maono yakaweza kuimalika ama yakaweza kusimama milele. Mpendwa msikilizaji wangu, asubuhi ya leo, si neema ikawa nyingi kwako hata wakati unapofuatilia maono aliyokuaminia Mungu, ukaweza kuyabeba, kutekeleza kazi yake, kutekeleza kusudi lake katika jina la Yesu Kristo. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, asante kwa sababu ya maono ambayo umetuaminia, umetudhaminia. Tunashukuru kwa sababu wewe ndiye mwenye maono na kile ambacho Bwana hata tunachoendelea kukifanya mwaka huu, na tunaamini ya kwamba kulingana na neno lako ambapo Bwana umetuonyesha maono ni yako, tunaenda kupokea ushindi na pia tunaenda kupokea kile ambacho kinachohitajika ili kwamba kuyashikilia maono katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu na Baba yetu, hata leo msikilizaji wangu anapotembea mwaka huu na maono ambayo tayari umemwaminia kuyatekeleza ama kutekeleza kusudi lako, natangaza ushindi, natangaza baraka juu ya maisha yake katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na hata kwa leo. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono
maono. Yusufu naye aliona maono, kuwa nduguye wote watamwinamia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono, utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono, utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka kuwa tajiri, kuwa na mipango, chukua hatua, toa fungu la 10, kuwa na imani na matendo yafuate, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono, utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukiwa na maono ya Mungu, ukiwa na maono, utasonga mbele, utabarikiwa, utainuliwa, na maono yako yatatimia. Ukitaka kuimba, kuwa na maono. Ya kwanza ni moto wa Roho Mtakatifu, ya pili kuwa na mipango, ya tatu chukua hatua, ya nne kuwa na imani na utaipata. Atieno Mdhoka, wimbo maono ya Mungu ambao unatujulisha kwamba unapokuwa na maono ya kiungu unasonga mbele bila pingamizi. Ni wimbo ambao unatufikisha mwisho wa kipindi cha Kisima cha Uzima. Kwa niaba ya mtayarishaji wa kipindi Judy Mung'oli, mimi ni mchungaji Peter Mtua na kanisa la Kingdom Seekers Thika Road. Mungu akubariki na akupatie maono yake katika nyakati hizi, msikilizaji wangu. Utabarikiwa, utainuliwa,